Nafasi ya mwanamke ni kama ya Roho Mtakatifu. Mwanamke ni msaidizi. Biblia inatuambia Roho Mtakatifu ni msaidizi tuliyepewa na Kristo. Ni kusaidia yale maono yaende, ni msaidizi. Wanawake ni destiny helpers. Manake kile ulichokikuta unapaswa kukiendeleza, sio kile ulichokikuta unapaswa kukiua. Manake unasaidia lile kusudi la mume wako. Lakini wengi mmefika mmeua kwa sababu ya vierere. Manake na yeye anataka kuleta utawala wake. Sikiliza nikwambie mwanamke na mabinti, kama uko tayari kutawaliwa usiolewe, rudi kwenu. Nenda katawale pale kwenu. Mwanamke anatakiwa kusubmit kwa mume. Umeumbwa kutawaliwa. Hii 50-50 rudisha kule kwenu. Huko ulipoenda ni 99.9. Jifunzeni kuwa wanyenyekevu. Hakuna silaha kubwa ya matengenezo kama silaha unyenyekevu. Silaha unyenyekevu inaweza kutengeneza chochote kilichoharibika. Silaha unyenyekevu inaweza kuua chochote kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye familia. Silaha unyenyekevu inaweza kumbadilisha mume wako hata kama ni mkali kama simba, ni mkali kama mbogo. Na unyenyekevu sio ujinga, unyenyekevu sio upumbavu. Unyenyekevu ni hekima itokayo juu. Inaweza kumpa mtu kuinuka kwenda hatua ambayo Mungu ameikusudia katika jina la Yesu.